Kwa majina naitwa Laila Burhani Ngozi. Niliyekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, lakini pia nilikuwa mjumbe wa Central Committee ambao tunasema mjumbe wa kamati kuu. Lakini leo ilikuwa siku yangu ya ukomo, matokeo yake tukagombea tena halmashauri kuu. Na Mwenyezi Mungu amenijalia nimeshinda, nimekuwa mshindi namba moja katika kundi la wagombea wanawake kwa upande wa Zanzibar. Kiukweli uchaguzi ni uchaguzi, hakuna bingwa katika uchaguzi. Hata kama kipindi kilichopita nilikuwa nimeshinda, lakini kiukweli sote tulijionea watu, yani waliojitokeza mbali mbali, kila mmoja alikuwa na sifa ya kumshinda mwenzake. Lakini niligombea na mawaziri, unaona kabisa pale uchaguzi ulikuwa, yani sikuwa nahisi kama ninaweza nikashinda kwa jinsi nilivyokuwa nimeona. Lakini kiukweli kipekee ni washukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa walioniona miongoni mwa wale wanawake ambao wapo kundi la Zanzibar kwamba mimi nafaa na kunipa namba moja katika kinyang'anyiro hichi. Kiukweli kabla nilikuwa na hofu na sikutegemea kama nitakuwa namba moja, lakini baada ya kupata matokeo nikaanza sasa kufikiria, yani labda nilifanya nini ndani ya hichi chama, labda nilikaa vipi na watu, yani nilikuwa natafuta kwa nini nimekuwa mtu wa kwanza. Lakini nafikiri wajumbe wao ndio wanafahamu, kwa sababu wao ndio walionichagua. Kikubwa zaidi, kama tunafahamu, taasisi yetu ya Chama cha Mapinduzi tunaishi kwa misingi, katiba, kanuni, taratibu, na ndio maana kama mnavyofahamu mpaka sasa hivi chama imara, Chama cha Mapinduzi ni chama pekee hata katika vyama vilivyokuwepo vyote ndani Afrika vya ukombozi kimbakia sana Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni chama pekee ambao bado kinafuata misingi imara ambao wametuasisia viongozi wetu wa zamani. Sasa mimi nini naweza kuahidi wajumbe wa mkutano mkuu? Yani nitawafanyia nini miaka mitano mingine au kwa nafasi ambayo amenipa? Ni kufuata ile misingi ya chama chetu, miongozo, katiba, kanuni pamoja na zile taratibu zetu. Kama mnavyofahamu, sisi tuna ilani ya Chama cha Mapinduzi pia ambao sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi mbalimbali tuna wajibu mkubwa au tuna jukumu kubwa la kuisimamia serikali katika zile ahadi zote ambazo tumeziahidi katika ilani yetu. Kikubwa, nitaendelea kufuata misingi hiyo, nitaendelea kusimamia miradi hiyo ili tuone serikali yetu au chama chetu kinaendelea kuwa chama kiongozi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hicho kikubwa napenda kusema hivyo, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kwa kushirikiana mimi na viongozi wenzetu ambao wamepata nafasi mbalimbali kuanzia ngazi za mashina mpaka taifa, ili tujue nini tunafanya, na lakini tujue viongozi wetu wa kiserikali wanaoahidi nini na nini wanafanyia ili tuendelee kushinda. Kikubwa chengine naweza kusema, na namshukuru sana mume wangu Ramadhani Kimara. Wengi walikuwa wanamuona ndani, wanaposema watu kuna kwenye mafanikio ya mwanamke kuna mwanamume nyuma, nafikiri wengi mmejionea. Alikuwa haoni tabu wala muuni maneno, anathubutu kuniombea kura, anasema namuombea mke wake. Lakini kingine, ninashukuru viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi ambao walikuwa pale Haitebo na wenyewe wamenipa, lakini hata wale wapiga debe wangu nafikiri nje walikuwa maeneo mbalimbali. Lakini kingine pia, waandishi wa habari, social media ilifanya kazi ya kutosha kwa yale matukio mbalimbali au jitihada zangu ambazo nilikuwa nazifanya miaka mitano iliyopita. Walikuwa wakionyesha vitu gani nimefanya, lakini pia walikuwa wakinizungumza nani Lela Ngozi. Mengine wanajua waliokuwa wamepiga kura, kwa nini walinichagua namba moja.